Fini yuko katika maeneo hayo. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze tu ni yapi ambayo yanajiri katika kaunti ya Nakuru kwa sasa, hasa kutokana na vurugu ambayo imekuwa ikishuhudiwa. Naam, Kirobi, ni kweli joto la kisiasa linazidi kupanda katika bunge la kaunti ya Nakuru, ambapo kumekuweko tu na mtafaruku kati ya wale ambao ni wawakilishi wade wanaoegemea upande ama chama tawala cha UDA kuhusiana na viongozi, na hususan kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti. Na hivyo basi niko hapa kufuatilia swala hili, lakini bila kuzungumza mengi nitakuwa nikizungumza na wawakilishi wade ambao watatuelezea mengi. Vurugu hizi zinatokana na nini, na labda wanahitaji nini kikaweza kufanyika katika bunge la kaunti ya Nakuru. Nitangulize na wewe mheshimiwa, wewe ukiwa kama kiongozi na pia mwakilishi wadi aliye ndani ya bunge la kaunti ya Nakuru, labda tuweke wazi hasa ni nini ambacho kinaendelea na ni nini kuna vurugu lako. Asante sana. Kwa miezi mitatu ama miwili tumekuwa na vurugu ya uongozi katika bunge la Nakuru, na sisi tulikuwa tumeenda katika chama wiki jana on Monday, na tukaomba chama itupatie mwelekeo na itupatie na opportunity, chama cha UDA. Na SG Omar Hassan akawa pale na akatuelekeza kwamba tutafanya uchaguzi, lakini hatukufanya uchaguzi. Siku ya leo barua imetoka kutoka kwa SG mwenyewe, na ametupatia kunguru ama kitu ambacho inaitwa tortoise. Amewekea tortoise juu ya mti iongoze bunge la Nakuru. Yule kiongozi ambaye amewekwa hapa tuongoze, hata kunena ni shida. Tunaambiwa ya kwamba sisi kama wajumbe ambao tumechaguliwa hatuna haki ya kuchagua yule ambaye tunataka. Tunasema ya kwamba wacha hivi viti vya siasa katika bunge la Nakuru viache kuwa limited to communities. Tunaambiwa mimi kama Mkikuyu siwezi nikasimama kile kiti cha majority leader, ilhali yule ambaye tunapatiwa ni mtu ambaye haweza kaunganisha nyumba hii. Siku ya leo tuko na milengo miwili. Kuna wale ambao wako ile pande, sisi tuko hii pande nyingine. Tunasema ya kwamba wananchi ama bunge la Nakuru nafaa kuwa autonomous. Autonomous kumaanisha kwamba tuwe free to decide on our own things. Tuletewe ballot box hapa ndani katika bunge letu, tuchagulie hapa hivi. Tusiitwe Nairobi kwa vitisho ya kwamba tuendefanyie uchaguzi wetu kule Nairobi. Siku ya leo tumehuzunika sana, na tunasema Mutai ata remain kuwa ceremonial majority leader, na hiyo ifikie chama kule Nairobi. Sisi hatutambui yeye. Yeye ni wa chama, but the people will decide yule ambaye ataongoza bunge la Nakuru. Shukrani sana kiongozi. Labda nizungumze na wewe ndio ulikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la Nakuru na ukaweza labda kutimuliwa. Labda hadi sasa unaielewa vipi ama unazielewa vipi vurugu za kaunti ya Nakuru ama bunge la kaunti ya Nakuru? Ya, vurugu hizi za Nakuru ni beyond sisi tukiwa kama waheshimiwa wa Nakuru, because unaona ni forces ambazo zilitoka nje na ni ubambe ya mambo ya chama chetu cha UDA. Na mimi pia nilipoona hivyo nikaona ni vyema kuweza kuiondokea. Kwa kweli hakuna uchaguzi ambayo ilifanywa, na tulipenda pale kwa tunafikiria tunaendea uwiano. Cha kuzunisha tu ni kwamba chama chetu cha UDA kwa ukweli inahitaji kuangalia sana mambo haya kwa undani, kwa maana mambo haya sio nzuri. UDA na kushinda siasa is all about the game of numbers. So kwa sababu ni game of numbers, najua kwamba atahitaji hata wale ambao wako sehemu hii na wale wengine. Hawa ndio waniwasemu maana ni wanachama, lakini kwa ukweli mambo hayajaenda vizuri. So nikiwa kama kiongozi aliyekuweko, power inakujanga ikienda. Na some of us who don't have godfathers, ambaye Mungu wetu ndio godfather wetu, you don't keep on fighting. It's now 2 months tukipigana, watu wakitumia jina yangu huko ama hii kiti kuweza kujinawirisha kifedha, kwa maana utapata kuna ile mambo ya kupemberezana hapa na kupeana pesa hapa na pale. So natumai kwamba hiyo soko basi lifungwe, nami pia niweze kuendeleza katika uongozi yangu katika njia zingine tofauti tofauti. Unahisi kana kwamba labda uliweza kuonewa kwa namna moja ama nyingine, ama ni nini hasa ambacho walalamika kwamba labda wewe hujaweza kuwajibikia majukumu ama walihitaji wewe uwajibikie? Malalamishi ilikuwa ni maslahi sana sana ya hawa waheshimiwa. Wakikosa fedha, huwa anaona kwamba fedha zao zote huwa inawekwa kwa kiti cha majority leader. Na ni mtu anataka kukufanya wewe uanze kufikiria mali ambayo utatolea pesa ndio aweze akawa ni satisfied. Na katika mambo za ile mambo ambayo alikuwa akisema, malalamisho alikuwa kule ni kwamba ati mimi sikuweza kupeleka waheshimiwa ngambo. Office of Majority haina pesa za kupeleka waheshimiwa ngambo. Ya pili ambayo ilifanya mimi mwenyewe sasa nirudi nyuma ni ile kuambiwa kuna watu ambao wameamua katika chama wenye chama
kwamba hawataki hii team ambayo imekuwa ikisupport serikali. Ni kama tumeikinga sana serikali katika sehemu hii. Hata unajua ndio ilileta sababu kubwa tukashindwa. Watu hataki tusupport serikali, mnataka tusupport nani sasa? Na sisi ndio serikali. Na kama kiongozi aliyekuwa ama kiongozi aliyekuwa majority leader katika bunge la kaunti ya Nakuru, unahisi suluhu hasa ya vurugu ambazo ziko hadi sasa, maana wewe ni kiongozi, ni zipi? Suluhu hii sababu is still a political duel and political power, ni kwamba watu waweze wakakaa, chama waweze kuona njia ya kuweza kuleta uwiano. Nami pia hata naiongoza, unaona kwa jinsi ambaye mimi nimejaribu kuongoza kuweza kuleta amani, kwa maana there is always a life after politics and there is also a life after powers. Leo vyo zinakuja, zingine zinakuja sikio nyingine, so chama iweze ikakaa na ione njia ya kuweza kuleta the two warring parties ili waweze wakaelewana. Shukrani sana kiongozi, tutazungumza zaidi. Hivyo basi Kirobi, leo kwamba yule ambaye nimeweza kuzungumza naye ni aliyetimuliwa, na kumbuka kwamba alikuwa ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nakuru, na hapo awali akaweza kutimuliwa wakasipendekeza kwamba kuweko na mwingine ambaye amefika ama yuko kwenye wadhifa huo hadi sasa, lakini kuweko tu na vurugu kuhusiana na nafasi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nakuru, swala ambalo limewapelekea kuona vikundi viwili, wale ambao wanampendekeza Alex Langata aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Nakuru, na hadi sasa kuna William ambaye ndio mwakilishi wadi wa eneo la Keringet ambaye ameweza kupendekezwa na baadhi ya wawakilishi wadi. Hivyo basi ni swala ambalo tunazidi kufuatilia kwa undani. Hadi sasa wawakilishi wadi wameweza kukua na vikao, ama kwa sasa wako kwenye kikao kuweza kujadili masuala yao, na hususan kuhusiana na wadhifa wa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nakuru. Niruhusu tu niweze kufuatilia swala hili na labda nitawajuza mengi kutokana na kile ambacho kitakuwa kikiendelea kwenye bunge la kaunti ya Nakuru. Chukua usukani Kirobi, mimi ni Chichi Josephine. Na asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kufuatilia taarifa hiyo kuhusiana na vurugu ambazo zinazidi kushuhudiwa katika kaunti, katika bunge la kaunti ya Nakuru. Kwingineko